You drive easy pump only. Pumping profile settings. Kiweka vyenye tumeiweka hivi iko automatic. Kirudisha. Kirudisha hivi uitoe. Hivyo sasa ni manual. But paka uirudishe iko automatic. Unairudisha na ina side moja inakuwa hapa, unaona? Kirudisha hivi sio, unaona hii imesonga. Imekuja hapa. Sio unaweza set hii kitu. Tuseme 24 hours. Unaanza kutoa hii. Unaona? So unawachana nazo. Unaona? Unaweza hata iwachia hapa mpaka saa 6. So ita round off kama saa hii. Ita round off, itaanza kupiga saa hii, itazima kesho saa 6 ya mchana. Mpaka urudi hapo utaki wake kurudisha hizi. Tena zibudisha ndani, unaona? Tuzibudisha ndani yenyewe automatically inachukua. Ibadilika kwa kipao ndio mkonazo huko. Kipao inapiga 394 cubic meters per hour. So hakuna siku nitakuja kulaumiwa hapa chini. Ikiwa tangi ni 300,000 cubic meters. Na hii inapiga 300 cubic meters. Kuonyesha nikipiga ile tangi moja, ile tangi inafaa ikuwe imejaa. Nisikilize mwenzangu. So nikiwaongeza ingine venye nataka kulifili hivi niwaongeze, ni kuongeza tu ndani. Nafaa tu top up. Ni top up. Yaani wasikuwe na chote ya maji. Wasikuwe kwa na chote. Sasa hivi sisi ni nalo ndani. I'm going to see my baby. Kuonyesha ile maji ilikuwa imeenda huko. Wakati nilitarestart, maji imesimama tu kama Maseno. Haiwezi kurudi huko, siwezi kurudi hivi. Na iko na nitani bado. No. Ile physics kali. Sasa hivi sola, hizi taa ziko tu in one. Usiku pia ukienda stiwa zinafanya. Mchana pia zinatumia hivi. Hizi ni protection za Hapa kwenu mnategemea mpaka hii pandishe juu. Sasa hii unajua hawezi distribute mpaka iende kwa tanka ni irudi. Inarudi na jitani. Stima ni solar peke yake. Solar mchana ni solar. Ndio zinachapa hii. Ndio inachapa hii. Sasa hivi nyume zima hapo ni solar ndio zina operate sasa hivi. Inakuja imetoa kwa njia. Ili kama walifanya hiyo. Ni venye tu wewe uko na hiyo kamera. Unaona? Hii inakuonyesha low. Ina kuonyesha empty. Kuonyesha tangi imeisha maji, haina maji.
But tuna ile maji mebaya inabakianga kidogo kiasi. But ikifika tu hapo, hiyo inakwambia low na inakuonyesha empty. So pamba iwezi endelea kupamba kupiga. Paka ungoje kwanza tena ijae. Sasa inabaki tukiwa on hivyo. Na mkono internet mpaka huko. Hizi kabla. Hizi kabla. Na mashini jamaa wakati alikuwa anaweka. Ni hizi. Mashini jamaa alieka hapa. Bwana, wanga na nini? Wanga na monitor. Akiwa pembe. Maybe anaionea mbali. Check it. Iko na line zote. Ndio naona ni kama internet. Iko na iko na internet, iko na safari com, iko na orange, iko na Airtel, iko na kila kitu. Hizi zote ndio kwa kaiona. Hizi mama hapa ndio wewe. Naona hizi. Ah, iko na kadi. Aliweka kadi ndani. Hii ni internet unaona. So yake watu huko ana rani vitu zake venye anaita. Akiwa tu uzungani. Akiwa tu huko uzungani. Ikiwa na meza unasikia tu wamefika. So hizo solar zina produce moto yenye inaweza kupika mtu shop. Kabisa. Hii hata kuna speaker na mtu mwingine kuita simu. Hizo na solar mnaweka hapo nje. Hiyo kuna mtu. Ndio hiyo. In fact, hiyo ni condition moja. Hata ni kuambia kitu moja. Unaweza shangaa. Unaona? Unaona hizo solar zote. Ah. Moto wake unaingia kwa hata kabisa. Ndio hii. Nimeingia na 0.5. But hizi kebo ninaona sana. Ndio nakwambia naambia huyu. Unaona hii? Hii ni 0.5. Sio unajua hiyo? Uh-huh. Hii ni 0.5. Si at 1.5. But hiyo moto yote inaingia kwa hii. Ya hizo zona zote. Pande hey. Zote zilizopoko nje. Si ndio? Zinaingia kwa hii. Zinaingia kwa kabeti. Wacha zile tunaonanga kama ni kubwa. Hakuna inaingia tu kwa hii. Nina rani hii pampu, nina rani ile. At the same time, mbili. At the same time. Kama sahi tuliweka 5. Lori nakata saa ngapi, mbua nalia kwa sinia kwa saa ngapi. Na tukieka on tena, mpaka saa 4 ya usiku. Ya betri kata. Ya tufuja. Aa, bebe niwezi kata. Ina vile ina indiana. Ya kanya. Wee, geni, kuja uwele. Hapa ndo kuli indiana. Eh, ona mama andi hapa sasa ndio moto ya stima nzuri. Ndio main fit. Ah, main fit iko hapa. Hii ni moto ya stima, hiyo red. Eh, hii ni moto ya sio meiconvert. Kifikanga mchana kama vile jua inawaka hivi, inapiga power kabisa. Power inakuwa ukiangalia hapa inakuonyesha. Unaona power iko 0.0000. Sababu jua jua inawaka. But ingekuonyesha kilowatt, unaona? Hakuna kilowatt inakuonyesha. Inakuonyesha 0.0.0 negative. So kuonyesha hizi tatu ni line tatu za solar. So hizo ndio zina run mchana. Hizo ndio zina run mchana. Unless you run usiku. Utatumia stima. Lakini sasa hizi unaona ni 0.0 alafu unaona hapa chini. Si hii ndio ni kilowatt per hour. Lakini sasa unaona ni 0.0000. Kuonyesha zile ile moto inatoka huko kikuja hapa kwa kabeti ikisambaza hapa. Ni mingi kuliko ya power. So inachapa wamezimeka kwa moja but inauwa inafika mali na uwa power kama jua hivi. So na hizo mahesabu. Hii ni moto ya sana. Si ya stima.